sana, karibu sana Masindegwa. Naomba kitu kingine kimoja. Last but not least, naomba wana Mungu wa Karanja. Kutia kwa mbele. Mungu wa Karanja. Asante sana. Asante. Mungu wa Karanja is a very aggressive young man also. Eating very gracefully, and he also has a story for us. Asante sana for coming. Yes, thank you so much. Thank you, DJ. Thank you, Zach. Good afternoon. Yetu tutafanya raka sana.